Hello guys, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni tena kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni kama ambapo mko mnaiona hapa. Kama utaenjoy video hii mpaka mwisho, basi subscribe ili usiendelee kupitwa na masomo yanayokuja. Okay, wapenda, kitambaa chetu hiki ni mita 3 ambapo vipimo vyetu vya juu havina umuhimu kwenye hii gauni, lakini urefu wa gauni yetu hii ni 57 na kipande chetu cha juu ambacho kiko cha tight kina urefu wa 30. Kwa hiyo tutachukua urefu wa 57, tutatoa 30, tutabaki na 27. Na baada ya kupata huo urefu ambao unaupata, utagawa kwa mapande ambayo wewe unakwenda kuyaweka. Kwa mfano sisi hapa tunakwenda kuweka mapande matatu kwa chini, tutaunga mara 3. Kwa hiyo tutachukua 27, tutagawa kwa 3, tutapata 9. Kwa hiyo kila kipande kitakuwa kina urefu wa inchi 9. Lakini inategemea na wewe unataka uweke mapande mangapi, 4, 2 au utakavyoona wewe. Kwa hiyo mapande utakayoyaweka utagawa kwa urefu ambao uko nao. Kwa sisi hapa tumepata urefu wa 27. Na kupata huo upana, sasa tutakwenda kuchukua upana sehemu ya kinapoishia kipande chetu cha juu. Kwa mfano hapa kipande chetu cha juu tukipime kina ngapi? Unaona kiko kina 18 ambapo ni sawa na 36. Kwa hiyo kama kiko kina 36, kipande chetu cha kitakachofuata hapa kwa hapa hivi kitatakiwa kizidishe mara 2. Lakini kama kitambaa chako ni kikubwa, nishafundisha kanuni ya kutengeneza malinda, unaweza kuzidisha mara 2 au mara 3 au mara 4 kutegemea na ukubwa wa kitambaa chako. Lakini kumbuka hii ni charanga ambayo ina ngazi ziko zinafuatana. Kwa hiyo ukiweka hapa kubwa itakuja kusumbua kipande kinachofuata. Ndio maana kwa sisi hapa tumeamua tuzidishe mara 2, 36. 36 tulionao hapa tukizidisha mara 2 tutapata 72. Ikumbuke urefu kwa chini tumepata 27, tukagawa kwa 3 tukapata 9. Kwa hivyo vipande vyetu vitatu vyote vitakuwa vina urefu wa 9. Kipande cha pili tutachukua upana wa 72 ambacho ni kipande cha juu, tutazidisha mara 2 tutapata 144. Kwa kipande cha pili kitakuwa kina upana wa 144. Baada ya hapo kipande chetu cha tatu kitakachofuata tutachukua upana wa 144 ambao ni upana wa kipande cha pili, tutazidisha mara 2 tutapata 288. Kwa kipande cha tatu kitakuwa na upana wa 288. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Tunataka kuangalia hapa vipande ambavyo tumevipata, nimeshaviunga, tumevikata venye urefu wa, ngoja tuangalie, inchi 11. Kwa nini tumekata 11? Urefu wetu ni inchi 9, tumeongeza na inchi 2 za kushonea. Kwa hiyo cha kwanza kinatakiwa kiwe na urefu, kiwe na upana wa 72. Basi tutapima 72 yetu ilipo. 72 yetu iko hapa, tutaongeza na inchi 2 za kushonea hapa kwenye 14. Kwa hiyo tutakwenda kupakata hii sehemu. Hapa. Kwa hiyo hichi kipande ambacho ndio hiki hapa chenye huu urefu tutakwenda kukipinda kwa huku juu, pinda dogo dogo sana, na huku chini tutapinda pindo dogo dogo, au unaweza ukafanya overlock kwa juu na chini. Tutapima tena chenye urefu wa 144. Iko hapa, tutaongeza na inchi 2 za balance, itakuwa hapa kwenye 126. Kwa hiyo tutakwenda kupakata hapa. Na hiki pia tutakwenda kupinda, tutapinda huku juu na huku chini. Tutakwenda kukipinda kapindo kadogo dogo kama haka, huku juu na huku chini tutapinda kapindo kadogo dogo, au unaweza kufanya overlock. Cha tatu tutachukua 144, tutazidisha mara 2 tutapata 288. Utakwenda kupima tena 288. Hapa tuko na 46. Kwa hiyo tuna 246.
tumepeleza inchi 2, kwa hiyo haina shida kwa sababu ni malinda, tutajitahidi kuyavuta ili kiweze kulingana. Kwa hiyo kitakachofuata tutakwenda kuvipinda vyote juu na chini. Hata hiki pia tutakwenda kupinda pindo dogo dogo namna hii. Pindo dogo sana kama hivi. Na kwa chini pia tutakwenda kupinda pindo dogo kama hivi dogo dogo. Basi vipande vyetu vyote vitatu tumevipinda kama ambavyo mko mnaona uzi umepita juu na chini, ama unaweza ukafanya overlock pia ni sawa. Kwa hiyo kitakachofuata sasa hapa kwa vipande vyetu vyote tutakwenda kuviwekea malinda madogo madogo, au unaweza ukatengeneza malinda ya kuvuta ni sawa. Na utahakikisha kile kipande kidogo chenye upana wa 72 kinatoshea kwenye 36. Halafu kinachofuata chenye upana wa 144 kinatoshea, upana wake unaishia kwenye 76. Halafu kile cha 288 kinatoshea kwenye 144. Basi tutengeneze malinda. Tumeshavutia linda kama ambavyo mko mnaona, nimevuta linda. Kama ujue kutengeneza linda nishafundisha, kwa hiyo ingia kwenye video zangu utaona jinsi ya kuvuta linda. Kama ambavyo mko mnaona hichi kipande hiki cha kwanza, ambapo gauni letu ni hili hapa. Upana wake hapa tulisema ni 36, kwa sababu hapa ni 18, kwa hiyo ikawa 36. Na ukifanya huku pembeni tutakwenda kukishona mpaka hapa. Baada ya kukishona kitakuwa namna hii, tutakwenda kuweka hapa kwa juu, unaona. Kwa hiyo utashika hii gauni ambayo ni hii hapa namna hii, utakwenda kushona kwa juu hivi. Utapitisha uzi kwa juu, utazungusha mzunguko wote. Ushone kwanza hichi kama ambavyo mko mnaona, nimezunguka namna hii kote, kwa hivi tumeweka kwa juu namna hii. Kwa hiyo hatua inayofuata kama hii hapa, huu mzunguko wote huu ulikuwa ni 72, tutazidisha tena mara 2, tutapata 144. Kama mnavyoona baada ya kuweka malinda kuna 36 ambayo ni sawa na 72. Tutashika tena gauni yetu, tutakwenda kufungua hichi kipande ambacho tumeshakiunga kwenye gauni, tutakiweka namna hii kama ambavyo naweka mimi hapa. Alafu tutashika ngazi ya pili tutaweka kwa juu. Kwa tutakwenda kushona tena kwa juu, tutashona mzunguko wote, tutazungusha mpaka mwisho. Basi tumeshaunga hii sehemu kama mnavyoona. Kwa hiyo kifungua patakuwa hivi. Kipatacho sasa kama upana wote huu ni 144. Kwa hiyo ukizidisha mara 2 ni 288. Kwa hiyo kipande chetu cha mwisho kinatakiwa kiwe na 288. Lakini baada ya kukiwekea malinda kitatakiwa kije kifiti hapa, ambapo tutatakiwa tuwe na 144, na ndo hiki hapa. Kwa hiyo hii hapa wapendwa 72. Na kifuata yu ni hapa sasa ni gauni yetu. Tutakwenda kukiweka tena hiki namna hii ambalo ndio gauni letu. Tutachukua hichi kipande chetu, tutakwenda kukishona pia kwa juu. Naona tutakuwa tunashona kwa juu namna hii. Tutashona kwa juu mzunguko wote, tutazungusha. Haya wapendwa, na cha mwisho pia tumekiweka kama ambavyo kiko kinaonekana hapa. Kwa hiyo gauni yetu imekamilika namna hii kama ambavyo mko mnaiona. Huku ni mbele na huku ni chini, na huku pia ni nyuma. Kwa hiyo kwa ndani pako namna hii, huku ndo kwa ndani.
Kwa hiyo kifuatacho tuijaribishie tuone. Asante. Kama ambavyo mko mnaiona gauni yetu tumekwisha kumaliza wapendwa. Kama kuna swali lolote basi usisite kuuliza, na kama umeenjoy video hii mpaka hatua hii basi usikose kusubscribe ili usiendelee kupitwa na masomo yanayofuata.